mwanamkeni sasa inuka. Wanawake ndio tunayelisha dunia nzima, na ndio maana nishati ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu. Mama yetu, rais wetu, aliona adha tunayoipata wanawake. Kukaa tunakusanya kuni, tukatafute kuni wenyewe, tuje tuzicharange wenyewe, tupike chakula kiive, tuweke mezani au kwenye mkeka au popote pale tunapolia. Akatambua jinsi gani kina mama tunapata shida. Kwanza tu kwenda kutafuta kuni ni shida, kurudi kwanza kupikia kuni, zile changamoto zinazotokana na ule moshi na gesi zinazotokana na kuni. Maana wakati mwingine inabidi upikie kuni mbichi, umekwenda kule wakati wa mvua, umeokota kuni zimesharoa. Unafanyaje? Utazikojea zikauke ndio upike? Huyo bwana mwenyewe anakungojea tu wewe, ndio watoto wanakungojea wewe tu kuni zikauke. Inabidi uzipikie zikauke huko kwa jikoni, ziivishe chakula, ule moshi ukao na tuache. Elimu hii ije tena ishuke ngazi za kata na ngazi za mitaa, na ikibidi Kinondoni iwe ni sehemu ya pilot katika nchi nzima kuhakikisha mpango unafanikiwa. Mimi kama mdau wa maendeleo nimeguswa sana na kampeni ambayo TAWEN wameazimisha, sababu inahusiana moja kwa moja na maendeleo ya watu hususan wa Kinondoni. Hapa nilipo inaonyesha kuwa matumizi makubwa ya nishati salama ya kupikia, ambapo tumeona karibu tani 20 tunazitumia kila mwezi hapa Kinondoni. Lengo la TAWEN kama alivyosema Mheshimiwa January Makamba, waziri wa nishati, ni kufanya semina hizi Tanzania nzima. Niseme tu kwamba semina hii inapofanyika leo ndani ni kubwa kuliko semina zingine zote ambazo tumeshawahi kuzifanya kwa sababu ya wingi wa washiriki wa jasiriamali. Makofi mengi kwa wingi wetu. Safi kabisa. Tuna program ya mwanamke ni gesi campaign ambayo tunaendesha sasa hivi. Hiyo program ni kuwakopesha akina mama wote ambao hawawezi kumudu gharama za startup ile ya kuanzia ile gesi, wanasema kwamba ni bei gani. Lakini tumeanzisha program ambayo akina mama ambao hawawezi kumudu yale malipo ya mwanzo yale ya gesi, wanaweza kuwa wanalipia shilingi 500 kwa siku, 500 hadi miezi miwili wakamilisha malipo yao. Mwitikio katika wilaya yetu ya Kinondoni umekuwa mkubwa sana, ni mzuri, unatia moyo, kwa sababu ni miongoni mwa utaratibu wetu TAWEN kupita kwenye kila wilaya kwa kuanzia, ili tuweze kuhamasisha matumizi salama ya nishati ya gesi. Tunashukuru sana wanawake, kina mama, lakini na kina baba kwa kuwa pamoja nasi katika hili la kuitikia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika muono wake ambao anasema, na sisi tunamuunga mkono sana kwa nguvu moja, kwamba ni kumtua mama kuni kichwani ifikapo mwaka 2033. Kina mama wote wape maisha marefu. Mama,